Ndoa ni heshima na thamani kubwa kwa mwanamke. Wewe umefungwa kweli wewe? Hata kama. Sasa usipochungwa naye atachungwa na nani mwingine? Unajua kupigana nayo ni fani ambayo ipo katika katiba ya sanaa, nayo inahitajika itetewe ili mpiganaji apate yake. Unaongeza vitu tu ili mtu akukatalie yatokee makubwa. Sasa kama unavyojisikia kufanya wewe fanya unavyoweza. Dereva mzoefu anauliza wakati wa kwenda. Nani aheri tukajaribu tukashindwa kuliko kushindwa kujaribu. Weka mafipi piga chini angalia mwanamke mwingine. Unakuwa kama una wazazi shoga yangu wewe. Unajua Mungu kaweka hasira katika mili ya wanadamu ili watu wa improve kimaendeleo. Ingekuwa rahisi kutambua alipo mume kama ungejua siku yako ya kuolewa. Anapotoka tu unaingiza mwanaume ndani. Na hayo mambo yako unoniletea ndio maana mimi nakubomoaga kila siku. Lakini leo utamwona mjinga mmoja heti anatumia vibaya hasira zake. Nimekusaidia sana na niliendelea kukusaidia na nitaendelea kukusaidia. Mwanamke pekee anayejua mumewe alipo ni mjane peke yake. Kwa nahitaji zaidi usalama mpenzi wangu. Kuna hatari yoyote nitakuja kuwasaidia. Yeye ni mko pamoja na mimi. Aisee utakufa mapema kwa stressi. Mtu anayekupa moyo kipindi cha shida ni bora zaidi kuliko kundi la watu linalokushangilia kipindi cha mafanikio. Umekuja na ukazungumza mambo ya kupumbavu na kama unaanza kunipotea. Piga chini angalia stalamu mwingine wanawake wamejaa wengi tu bana. Na hii yote inatokana kwamba wanawake wamejisahau. Kwamba tatizo la mbio za panya hata ukishinda unabaki tu kuwa panya. Maneno yake na mifano angefaa kuitwa nabii. Lakini huwezi kumuita sababu ya masharti. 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 Kutana na Mboto, Madebe Lidai, Silimu Omari, Niva, Lightness Mushi, Nasoro Thomas na wengine kibao. Masharti sasa ipo madukani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba zifuatazo. Wewe mke wangu mitoka ni muoe miaje aga hata siku moja kwenda kwa ndugu zangu kwenda kuwatembelea kuwaona. Huwezi kutoa mguu wako bila ya ruksa ya mumeo. Lazima ujue ndoa zina mitiani na mitiani yake ndio hiyo kaka. Sasa wao shenzi wake mimi nataka tupe nje nimwonyeshe accident. Kwa mambo afanyaye. Tusije tukalaumiana baadaye. Kwa nini mwanamke kwenda kutimwa vumbi? Tam zima wanamjua Kolofindo anatembea na Jamila. Jamila wewe umeanza lini kuchukua mwanamume wa huyu? Hivi ndio unamsikiza huyu Taila? Basi endelea kuniheshimu kama hivyo unavyoniheshimu. Sio umesema unaniheshimu? Sichana mzuri kazi kung'ang'ania wanaume za watu tu. Kumbe mama yako mtaalamu ngoma basi na nafasi zabe za mama yako tafadhali. Hapa ruksa ya kwenda ngomani hakuna. Lazima tuboreshe mila zetu na wewe uweze kutuzuia. Kigoma nakipenda lakini sio hivyo. Tena ni mzalamu halisi. Hivi mke wako anapofungulia redio na kila mtu mwendana na redio. Bora unizuia kwenda msibani, lakini sio ngoma. Mimi nilikwambia toka awali, kwa wale wazalamu asili yao ngoma. Kama ni ngoma leo Jumamosi, kesho Jumapili mwali anatoka. Ah, mimi nahisi mke wangu nitamkosa. Asa Isare nataka itembeze mtaa mzima, kila mtu aione. Mheshimu mumeo kama alivyofundwa. Kwa hiyo shona na mimi lopo lopo. Na alipokuwa mwali nilimtoa kwa ngoma na mpaka siku ya harusi yenu nilimtoa kwa ngoma. Muonekano wako na mazungumzo ambayo unazungumza mbona ni vitu viwili tofauti. Kiufupi Madebe amekuwa chizi. Imani yake ilikuwa kubwa kuliko vile unavyodhani na kufikiria. Taswira yake ilimponza mbele ya jamii iliyomzunguka. Mwisho wa yote alijikuta anatoa machozi. Ikumbuke kwamba tabia ya moyo hupokea kwa haraka maumivu kuliko furaha. Utamuona mwanamke anakunywa chai ya rangi katika kifuani na maziwa.
Kuna nini kilichojificha hapa kati? Naomba ufunge ili tuondoke. Utaki tu hapa tu hapa faida hapa? Ndani ya hii nchi kuna wasanii maarufu na wasanii marufuku. Kama wewe mwanga na mwanao na upaya baini huko huko. Ni mwanangu chamrudishia mzima. Na hii ni kutokana na uvivu wa kufikiri ndio maana wanasema nani kama mama. Nimepijana kwenye ndoa yangu mwanangu. Lakini madebi ana matumizi mabaya yake. Simba aliyeweza kumla mwanawe hawezi kumlea mtoto wa swala. Hey, bwana tatizo lako na hau nyingi. Sasa hapo mimi sijakuelewa hata kidogo. Chizi unaambia. Mimi nakuja nini hapo? Mimi nampenda sana Yesu kwa sababu ndio alikoa kwanza aliyepita ulimwenguni bila kung'oa wala kutongoza mwanamke wote. Kwani hapa pana nini? Hapa patoshi kunisimulia kweli? Sio simulia tu hapa bwana. Tena hayo makubwa. Nifunge gege kwa sababu gani? Tafsiri halisi ya mwalimu ni mwanafunzi aliyefeli. Yeah, hiyo ndio tafsiri halisi ya neno mwalimu. Madebe lidai. Liama Ali. Mshindo Jumanne. Hidaya Boli. Nasoro Thomas. Na Aurelia Damas. Uy Mungu wape nini tu mapungufu. Wacheza filamu na maprojuza wa Tanzania, eh? Wani jamii nakosa imani na nini, eh? Na siwapati ingine wa mapungufu. Mesi kama mimi ningekuwa natoa taraka. Mesi kama kako ningekupa pale pale gesti. Mwana nikaishi na chizi. Mwana wazimu mchafu wa nguo. Kuliko kuishi na wakichawa mapenzi mchafu wa jamii. Mapenzi sio msiba lakini yanaliza. Na wala sio kidonda lakini bado yanatonesha. Hebu toka katika hiyo dhambi ya kumdhania mkeo anakusaliti. Itakuwa matatizo makubwa jamani, lazima usubiri. Wewe ni mume wako, uko kaa naye, mzungumzie aishi. Unakosa hata chembe ya huruma ndani ya mwako. Hivi rafiki yako ana nini? Mbona siku hizi mimi na uhakika wallahi utafika wakati utadata. Sababu ujumbe gani babu wa leo, wazo la leo hilo? Hata kama ameshaoa, niko tayari kuwa mtu wa pili. Hivyo nisingependa kuharibu upendo. Utetezi wa penzi langu kwa lengo la kuliokoa unapelekea jamii kuona aina ya chozi langu litokalo machoni. Kesho uisande, kesho kutwa wewe. Sasa hili lina tatizo gani? Na kuhusu mahusiano na mimi na Najima hakuna anayejua kabisa. Kwa nini umekali kwa kilo tu kazini wewe lazima? Alikuwa hapa lakini ameondoka. Saizi, ya kata siku zote kama saizi na uoga saa kumi au saa kumi na mbili. Yenu wakuta mgini ataka kuingire kinyume na mumbire. Iyo mwanangu mbuzi kafia kwa muuza supu. Nani kandike lo wazola leo? Naisi ya kuwa mkeo. Mme wangu njoo, usiko. Heee, na kuwa fursa atari we. Kamata uja na uwa, kakia uwa, kamata. Hata manabii wenyewe, kuna baadhi ya manabii walioa paka wake wanne. Ni muachi anitumie vile atakavyo. Nimeridhika na ziki zangu. Kama unajua stareka wapi wanaozitaka. Unapenda kula nini bwana? Unakuwa mlo mlo. Nipike chakula tukae tule. Unaenda wapi mwanamke? Unywaji wa pombe sio kwamba unaweza kupunguza mawazo yako. Kwa sababu kwa hali uliofikia sasa hivi, wewe umeshakuwa tena si wa kulaumiwa. Kutana na Idaya Boli, Haji Adam, Madebe Lidai. Wote hawa ni ndani ya Kijiweni. Kijiweni. Sasa ipo madukani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa namba zifuatazo. Thank you.
Haya! Anaipa mwana ya mkikeri. Mwana wewe tusimiani kwa. Zima ziki. Heshima kitu cha bure. Jamani, kuna mtu kachukuliwa bwana yake. Samahani. Kuna mtu kachukulia mkewe hapa. Anataka mkewe arudi nyumbani. Mwachie bibi wangu bali vipi? Ukome tena unipikane. Utungamane bwana. Washa muziki bali. Mheshimiwa. Niache basema tunakwenda kashika. Mwachie bibi wangu. Pata makofi. Kwani huyu binadamu tunalala ngapi? Na nataka mke wangu. Sasa mimi baba yake. Mke wako jamani Zubeda. Mumea amempata Zubeda. Eh nenda huko kwa Zubeda. Kama sio ulinzi. Kama sio ulinzi. Wewe Samata. Samata. Namba ulinzi pale kazi kwa bouncer. Ah. Jamani kama sio ulinzi. Huyu jamaa mbona anafanya fujo hapa? Wewe Samata bouncer. Eh. Omari maka. Oya, ubamso utawashinda. Jamaa anafanya fujo afu makonde tuwakuze. Twende. Wawe mama. Wawe. Twende sasa. Wote wote. Wala. I'm not. Come on, where's the new one? I'm not. DJ English. Sinche bume kumpa kebina, pimpa kadina ili bufla kiaina. Tumia sotani, kila siku watu anazita na suru. Etie mkumu, bau kichachake mpumbati ndo kigumu. Kila nyimbo zake anu wame kigumu. Kila nyimbo zake anawaibia madebe. Zangu za kiarabu ya nana brau kumbe pewe. Nanuka kwa pewe, nukia pafumu. Nani mabosi ya mkake ya kiwa? Nani mabosi ya mkake ya kiwa? Choda kile kula nichano ya Natokea shule. Unatokea shule katika hali uliyokuwa nayo wewe? Kwa niko vipi baba? Wewe hujioni jinsi ulipokuwa? Mimi natoka shule. Sasa nyinyi mmenipeleka shule ya mbali usafiri shida. Na makondo anatukataa sisi. Mimi nimeenda kuomba hifadhi kwa rafiki yangu ndo nimelala. Lakini wewe mtoto mbona unapenda kunipanda kichwani mimi? Debe. Usika mama yako mzazi aliyekuzaa huyu. Nipishe. Nimemzaa mimi wewe. Siongei na wewe. Siongei na wewe. Madebe. Huyu mama si ndio jana tulikuwa kwenye shughuli yake. Madebe unanisaliti mimi. Madebe unanisaliti mimi. Madebe.
Unajua mnajiita viongozi wakubwa, eh? Kujua nyinyi kusoma soma kesi za watu tu kila siku. Nini sasa bado usemi bwana? Unakuwa kama gani bwana? Hebu sema kwanza. Nikusikilize. Si unziki wenu wasingenge huu. Unajua nziki wasingenge unaharibu ndoa za watu. Yaani ndoa unafanya ndoa zinakuwa ndoa nani, eh? Halo mimi mwanamke yule ataniua alo kweli yani. Ndoano vipi ndoano? Mke wangu bwana lokuto tukuta yeye kukimbilia kule kwa vigoma vya singenge muziki ya singenge kwa hali wanaita singenge wenyewe walibu walibu muziki mara matalumbeta eh mwisho wa siku mtu ndankuta mke wangu hivi hivi kwenye gari kabisa ndio kufanya hivi anangunula kabisa nikimuita wewe mke wangu rudi huku rudi huku yani ananizalao anafahamika kama ngolika vile sikiliza huu tandawazi huu umetuharibia kila kitu hii sijui singeli sijui nini. Hii wote ni huo utandawazi huu umeanzisha huu basi kila kitu vijana wa kiume, vijana wa kike wote wameharibika. Utakuta mwanamke ananyoa nywele kama mwanaume. Utakuta anavaa nguo za kiume zile ajitatumboya. Sasa mimi ninachoshangaa kwani wewe Mungu amekukosea kukuumba eh? Alipoka kuumba mwanamke hapo uliona yeye kwani akuona mifano mingine ya kufanya hivyo. Hilo tatizo ulionalo wewe. Na mimi mke wangu ni hivyo hivyo. Si nakwambia nimekaa Yusuf naona nimemwambia mimi. Bwana punguza mistake aliyo. Unaniaibisha mimi kiongozi hapa, anielewi. Unafikiri wewe tu? Na mimi hivyo hivyo. Mimi nikaza ni vibali hivi ninavyotoa nyinyi, nyinyi ndio ninokosea, eh? Kwa sababu unavyojua muziki huu, kwamba hiki kibali muziki fulani napiga mpaka saa fulani, wewe unanipa tu. Unampa tu kibali. Kile unamuona wengine wauni. Utakuta mtu yani anapiga singenge pale, mtu anakabwa hapa. Eh, utakuta mtu analuka huko. Mikono juu. Mikono juu. Kwa alicha mwana achia. Achia wako, achia. Eh, mtu anaachia kumbe mwingine anaachia simu huko. Kashaibi wa mtu simu kwa nalia na miziki yao singenge. Lakini na wakomi hivyo. Ndio utakuta watu wamejaa hivi. Sasa mzee, mfanyie kazi mpango. Na kama msipofanya kazi miziki kama hii ajabu ajabu inotuletea hii, inoza isha fujo hii. Nyumba zote za wajumbe na waserikali wa mitaa ndogo ndogo hizi. Tutakuja kupiga mawe hapa. Maana utakuta kwamba mtu anapewa kibali muda saa 5, acheze apige mpaka saa 5. Anafika mpaka saa 8. Sasa hapa kilichopo ni kufunga kabisa. Hapana ndio? Habari hiyo. Eh. Bwana nne ndio mali hiyo bwana. Haya bwana nimesikia. Nimesikia bwana. Deni mali hela. Nimesikia kabisa nitafanyia kazi. Ndio hapa shoga yangu. Ndio hapa. Ndio hapa na mama mwenyewe ndio huyu, mtu mzima asili usiokuwa na haya. Kazi kuiba umeza wa watu tu kama unajua tumetoka wapi vile. Ndio huyu unadisia? Ndio huyu. Mbona mtu mzima sana? Si ndio majuzi kwa kulikuwa na kisingeli kigodoro tukatumekesha. Nakumbuka shoga mpaka tukakesha mpaka asubuhi. Si ndio alikuwa anapokepokea wageni mashuhuri, ngombe mwangalie mashuhuri yule, anawalika watu vizuri. Malipo yake basi kumchezea koti kumkatia uno kote kule. Hadi watu wakaja wakawa wanashangilia. Ndio shoga yangu ndio story ulionipa ile. Namkuta asubuhi kwa bwana Madebe, anaamka ana taswasi na kanga. Kajiachia. Hivi nyinyi mmechanganyikiwa? Sio mmechanganyikiwa na mtu mzima ovyo. Madebe na wewe mko sawa? Leo nimekuja na rafiki. Uone kama namlea na kaza fika habari yako. Unamlea kitu gani? Kwa taarifa yako. Kwa nini unaonyesha jinsi ulivyo shida yako? Kwa taarifa yako. Kwa nini na tatizo gani? Unajiona gani unioni? Wewe unajipanisha na nita hili. Kwa wapi wewe? Unaonyesha kwa jinsi ulivyo kwanza majamu wangu. Chezea mimi wewe. Chezea Mariamu. Ha, nimechanganyikiwa. Nyewe ungekuwa unaibisha mababa angenifuatilia. Na uso una bahati. Kipo kasiomba nikwambie. Yale yote uliompa bwana Madebe usizanie kama mimi chamwachi. Ndio kwanza mahaba nazidishi, haupo? Na siachani naye. Mwanzo na mwisho. Unapo nikoni naye. Tukimwona naye tena huyu. Tunakuchana viwembe. Hiyo ndio habari. Hiyo ndio. Mimi chana viwembe mimi nimemsivia. Au mimi nimeangalia kwanza. Na wewe sio unakaa nini na wewe? Vipi? Utakuwa wanga. Mzee Mau, mkanye mwanao. Tabia anafanya Mariamu sio nzuri. Amefanyaje tena mwanao? Mariamu katoka na wezio. Wameenda huko. Wameenda kumsuta, kumsaula mama mtu mzima lika la mama yake. Wamemchamba mama watu mpaka basi. Unajua tatizo kubwa ni huu mziki wenu wa singeli huu. Ndio unawaletea matatizo vijana. Jumamosi, Jumapili amekuwa halali ndani huko. Mzee wangu angalia. Huu mtaa washakuchoka.
Yaani hapa tuko kufukuza. Kusanya vilago vyako uondoke na wanao. Upo. Ila mchua kabisa, mimi natumai kama Mariam ni mwanao wa kumzaa, hawezi kukushinda tabia. Mariam kaa naye chini mueleweshe, Mariam anaelewa. Si mtu mzima yule, kwani ajielewi? Si anajielewa. Ongea naye mwanao. Nitajitahidi kumkanya mama. Sorry. Kuna jambo nataka nikuulize. Kuuliza kisimasi. Sijakuona shuleni siku mbili tatu, ulikuwa wapi? Sasa mimi nisipokuja shuleni, kwa nini mimi ndo mwalimu? Au mimi chaki? Au mimi ubao? Listen to me Mariam. Lakini Mariam tambua kwamba elimu ndio funguo maisha yetu. Elimu ndio tumaini letu. Sasa inakuwaje leo unazalo masomo? Elimu funguo maisha. Wewe funguo wako kwa unatembea nao? Au wewe funguo mawe kuona? Hivi wewe, elimu yangu mimi inakuhusu nini? Yaani kila mtu ananiambia sijui mambo ufike shule, ufike shule. Nimetaka kugombana na wenzako jana hivyo hivyo aniuliza. Mimi ni faulu, ni feli sikusaidi chochote. Umenielewa? Alafu wewe sio mzazi wangu, wala sio baba yangu. Upo mwanzo na mwisho. Lakini Mariamu, unajua unapata kati mgumu sana babako pindi anaponiuliza kuhusu wewe. Nashindwa hata nimjibu vipi. Sielewi. Wapata wakati mgumu baba yangu anapokuuliza kuhusu mimi. Kila siku nilikuwa nagombana na baba yangu na mtafuta mtu anayemwambia ombea huko, kumbe wewe. Sasa subiri, unavomwambia baba yangu wewe nakuhusu nini? Unawaambia baba yangu wewe nakuhusu nini unanigombanisha? Unisaidie nini? Unataka msaada? Unataka msaada? Naenda kwenye mziki. Ama, sasa mziki, nitu nimepunzika nyumbani leo, bado uka na mume huu mliwazeliwaze, unaenda kwenye mziki. Kweli jamani ya kufanana mambo haya? Kwani mimi nimekwambia sirudi nyumbani? Nimekwambia naenda kwenye mziki. Kwani nimekwambia sirudi? Hata kama mke wangu lakini. Kwani mziki wewe sulitaka mziki nimekunulia sebufa liko ndani huko. Ukataka kitu cha kufanana na kwali nini kwali ile kama video ile ya kujionaona ndani sababu nini? Dressing table sipo ndani huko. Sasa huko unako kwenda huko unaona lao watu wanavyo kubambia bambia nzigo eh? Bwana mziki wa ndani hunogi, mziki wa kule ndio unaonoga. Eh umeelewa eh? Naenda kucheza kule na mashoga zangu kuliko kucheza mwe ndani, sasa nitachezaje mwe ndani? Mziki wa watu wengi ndio mzuri bwana wananisumbua mimi naondoka zangu. Ama. Bibi wewe. Bibi wewe. Ama mama mwe. Ndio unaondoka kweli? Habari njoo hiyo. Hivi mkeo nimemkuta Zubeda. Maana yake nimetafuta kote shoga yangu nimemkosa. Nikajua atakuwa hapa nyumbani tu. Huo sasa je umbea ukashobokea shobokea mambo sio yajua. Yaani mambo nini tena? Kwanza unajua nikikutafuta wewe. Ina maana hapa sionekani mweusi sana au? Wewe ndio unanichukua chuko mke wangu na kumpeleka kwenye visingeli huko. Unipili kana eh? Maki kila siku ukigunda njia wewe kwenye visingeli tu vigodoro mpaka watu wamekutunga majina kukubadaa kukuta Mariam jina la baba yako Mariam nani kwali huko wanakuita Mariam visingeli baba yako atakuja hapa kupata shari wala ugomvi. Yaani baada wewe unishukuru mimi mkeo namchukua hapa kwako naenda naye kwenye vigodoro huko mtaani kote ana sifa mkeo shuti anajua kuyakata mauno. Hii uone sifa mkeo fulani ana katika mauno mke mnei kiboko. Hivi tu nje ndani inakuaje? Watu wanakufagilia bwana. Baada unishukuru mimi nashangaa unanisema. Kweli nimeamini bora umfadhili mbuzi utamla mchuzi kuliko binadamu. Tazame kwaza mjaalana mjaaruta mpenda lana. Sio la kupalama kaje la kiyama. Wao usikaa mkaa vile. Na kwa taarifa yako mwaka huu utasugua sufuria mpaka mikono itautakutu. Ha, babu jinga. Mmebwege utajiji huu. Ah, nataka nikupe.
Yaani mke wangu anamwaga mauno uwanjani huko, alafu ndani ukaja ndani kujifanyafanya na umu tu kila siku. Kila siku kujifanya kunitotoa mikono tu, kunitotoa mikono tu. Ndio mambo yenyewe yanafanyika huko hayo. Hai. Semaje? Maria kuendaliwa. Ala tutia hiyo mke wako. Wale mfungeli huko na mke wako wana gana mafani. Wee. Ala tutia hiyo sinama. Wewe una mke? Una mke umekewa? Mali yako huko inaliwa huko tena inamegwa kiulaini kabisa. Wewe nani bwana wewe? Na mwanamume mwenzako. Mwanamume mwenzie? Nani? Kama wewe kasoro bichi ule kachwani yeye huyo kaka hana. Lakini kila kitu tunacho yeye handaliwa mke wako. Babu jinga kaa ufikiri mali yako inaliwa ina maana hiyo changanyo. Javi kwa nijaji mwana mwenzigo. Ni umezidi kubwa na umezidi kula matonge makubwa sana bwana na epunguza bwana. Eh. Eh, wakija marafiki zangu hapa bwana itakuwa aibu kula kitatizo. Kwa wewe nakuuma sana mimi kula matonge makubwa hapa. Ndio na unakula vibaya. Ila unofanya wewe haya ni umi. Ni mambo gani unayofanya? Hivi unajua kwa unanizalilisha mtaani hapa. Nakuzalilisha na nini? Ya mimi niko na kula ndio unasubiria tu waweze kunisema sema kwa nini mdato tumekaa kunisema? Hivi wewe nkiwa ni tu kila siku ni kwenye visingeli kwa hali mara kwa hivi godoro. Yaani naitwa taarifa tofauti tofauti hapa. Naambia bwana mke wako leo ana sasa mbwa wapi kwa hali? Mara naambia leo kaja za watu kwa kishenzo kwa nakata miuno na nzunguka yeye tu. Kwani vipi? Mimi sikia siku nakuaga nikitoka. Eh? Ndio sina kuagaga. Kwanza nimepata taarifa zako wewe. Wewe na Mariamu kinani ule? Na Mariamu na Mariamu Kisengeli huyo. Wewe na Mariamu Kisengeli mnatabia kuganaga na madije huko nasikia. Madije wenyewe wachafu kwani watembelea ndala tu leo kutoa muda wote kutana ndala nanuka mejasho. Wewe sasa nani nikakwambia? Ukweli eh? Wewe anakwambia habari nani? Kwani unaniambia kama ugomvi kwani eh? Ah, niambie nikakwambia. Umuulize lakini. Simuulizi niambie tu. Ah, lakini yule mbea yule mimi ninajua yule mbea. Eh, basi ndo niambie sasa. Aliniambia mimi yule jina Lisa. Ha, Lisa ndo kwambia wewe. Lisa anakutaka mume wangu na anamfuata huko kwa Sibilia. Anakutaka mimi nitaenda kumfuata na ngoja ni tena nitaambia mashoga zangu wote. Na yani anakutaka haiwezekani nikwambie maneno kama hayo. Anakuniaibia mimi ugali wangu. Anakuniaibia mimi ndoa yangu. Nakuona. Wewe. Yaani nilikuwa nakusubirini, yaani kanyuna mnachelewa tu hapa. Niko atakaje kupata huko huko. Yaani nimalize kupika hapa mzee kazangu niwafuate. Ndio tushakuwai. Shoga zangu Lisa. Lisa huyu kama Lisa shoga yangu huyu Lisa mwenzangu. Kaja kumwambia mume wangu mambo yetu yote tunaofanya kwenye kigodoro. Tena bora hata kama angemwambia hilo tu la kigodoro shoga yangu. Kamwambia tunabadilishana na DJ mama. Mpo. Makubwa haya. Hata huyo Lisa mambo yako wewe na mume wako wewe yeye anamhusu nini? Ndio hapo nilikoshangaa shoga yangu. Yaani sikiza nikwambie kwa sababu nyingine hata kama tunaenda kucheza kwenye visengele vigodoro tunabadilishana na majiji yeye Lisa anamhusu nini? Ndio hapo shoga yangu. Maana Isaya mtoto wa Sidi yule. Kwani mbona anatuingilia tu sisi? Sasa sikiza nikwambie. Nilikuwa nimekuja kukufuata shoga yangu na huyu. Tuende kwenye kisengeli hapo mtu mtapili sijui shughuli ya nani sijui ya nani si hatujui. Sisi tarehe yetu kucheza. Ila tusiende mguu wako mguu wetu mpaka kwa Lisa tukaliazishie. Yaani shoga zangu ndo kama tunachelewa kumfuata. Eti eh. Yaani ndo kama tunachelewa. Ngoja simsubiri maize kupika kwa damu wangu kwanza. Sisi tena vingine vishamba. Eh, si ushamba huo. Kigodoro ndo habari ya mjini. Gracias.
Shwari, wewe huko hapa. Inakuwaje? Niko yenyewe na chabomo. Kumetokea nini lakini hapa? Bana mimi naambiwa huko nyumbani kwako kuna tatizo. Watu wamejazana hapo kibao. Kuna vurugu mtindo mmoja. Napita nakimbia huko mimi nakuja mpaka nataka kuanguka njiani ukimbilia. Ukimbilia wewe. Wao wasijue. Hebu niambie mzungu. Sijagombana na mtu, mbona uelewi lakini? Maka haiwezekani. Watu wana akili timamu. Hawajui, hawashindwa kutofautisha kati ya ugomvi na sherehe. Wewe mke wangu mimi nakujua. Nakujua kabisa. Maana unaweza kufanya kitu alafu ukakataa. Sasa unisikilize kwa makini. Haya, hai hatujagombana. Mambo yako haya ya umbea unakwenda huku unachukua huku la huku unapeleka huku la huku hii umbea huu uache. Hey, unatutia hivyo bana. Mke wa mtu mkubwa kama wewe kwenda kufanya mbafanya mambo umbea unafanya mambo umbea kwa sababu unanitia hivyo bana. Aibu gani? Ya. Sasa wewe kila siku wewe unatuzomea wewe. Kila siku wewe. Kwa nini? Nimekwama sikiza kwa alikuja mgeri hapa. Kwani watu hawajui ugomvi na hii furaha hawajui? Kauliza. Sherehe ngapi umekwenda kwa mimi wakafuta kama wananipigia mimi simu, wananiambia wamba huko nyumbani wako kuna tatizo. Yaishi. Wewe umekuwa kwenda kwenye sherehe? Haujaenda. Ngapi unakwenda? Mbona waniti? Yaishi baba. Acha. Sasa. Kwani unajui kama unadaiwa? Unajui kama unadaiwa? Sasa sikia, kitu unaleta hapa Bishosti. Nimejia bodi yangu kesho asubuhi na safari upo. Sikiza nikwambie. Bodi yako mimi nitakupa, nitakuletea kwenu kesho.
Unaletiaje kwetu? Naitaka leo leo kesho asubuhi nasafiria wewe vipi bana? Sasa ipo humu nitakupa wapi? Ingekuwepo ningeenda ndani ningekuletea. Uwe mstaarabu. Ustaarabu kitu cha bure. Nimeijia bodi yangu kesho asubuhi mimi nasafiri. Naomba bodi yangu wewe. Haipo. Ulivyokuja juzi kuyazima ulitegemea kama nikija kwa nitaikuta haipo. Naitaka. Sasa unataka? Kama haipo hapa nitafute bodi yote ya kwako nzuri uniazime mimi nitakurudishia nikishatoka safari. Wewe nikupe bodi yangu mimi? Ndio. Umeona toka lini mimi naazimisha? Uona vazima viatu. Unavazima viatu unategemea nini? Ushasema mimi naazima lakini mimi siazimishi. Mpaka leo hujapirudisha. Mpaka leo. Bodi yangu nimekupa juzi hapo. Wewe ndio umeniamlia, umeniamkia mimi au sio? Nimeamlia nataka bodi yangu ni. Mambo ya viatu siashapita. Basi, yeye kama anapita basi nigeuke. Sikiza nikwambie. Wewe sio umekuja kishari hapa. Bodi yako sikupi, viatu vyako sikupi. Nenda kashtaki kokote. Alafu kokote napita na najiamini. Kama mimi Mariamu. Najiamini. Eh, najiamini. Nisubiri nini? Utanionyesha kwa nini hapa sioni? Kokote kashtaki. Kwanza nenda. Siondoka. Ondoka. Sasa kaa hapa hapa. Sasa yani wewe unajifanya mjanja kwa taarifa yako sana nakwambia nitakuonesha. Bodi yangu unatoa na kila kitu chako nakwambia utaona. Shikamo. Marahaba. Baba kumekucha, nipe basi ile hela nilokuambia jana. Asante. Kijitahidi, mtihani uzingatie unafanya vizuri. Yaani baba usiwe na wasiwasi kuhusu masomo, usiwe na wasiwasi babangu. Haya bye. Fresh, mbona unaona mbio mbio vipi? Nimemkimbia mume wangu. Kwao hebu nipishe kwanza nivae kwanza huko ndani. Kama hii au na wezi nunua au na chepe kama hii au na wezi nunua au na leri kama hii au na wezi nunua au na chepe kama hii au na wezi nunua au na pole pole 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 au na pole
Swali. Ndio naenda huko. Ah, ndio naenda huko bwana, naenda kwa mama yule ili nikamwambia sija akatuletea muziki nyenze. Tena, manake mtaa mzima anakujua Madebe Ridai, DJ Bola eh? Sasa usija akatuletea muziki nyenze ukatuharibia. Ndio kitu ambacho mimi sikitaki. Yaani mimi kushuka CV yangu kitu ambacho mimi sikipendi. Mimi najulikana mtaa mzima huu nikipiga disco, basi hata bibi akiwa kikongwe lazima aje kucheza. Tena usisahau kutulusha, wale wako sawa kutulusha. Mimi tena? Hey. Katika kuwarusha nyinyi? Yaani ukisahau kutulusha shemeji yangu yani pale, yani nitanuna, unajua nitakasirika. Kwanza subiria. Mariamu ngoja amalize kuvaa huko. Tunakuja huko huko. Yaani wewe usio na wasiwasi. Mimi hapa ninachoenda ni kutetea CV yangu kwa sababu mimi ndo sumu yani. Yaani mimi nachukiwa tu katika kuua watu ila napendwa sana kwenye kuua panya. Hapo sasa. Kwa hiyo usijali. Poa shembai. Haya. Oh! Ah! Niambie mwana. Niambie. Fresh kama kawaida. Kama dawa. Mchakato unasema. Ah, mchakato mule mule tu mwake mwake. Baridi. Niambie. Fresh. Hebu niambie kuna mchongo gani? Maana nikikunaga najua hela. Hapo mipango ya hela tu. Hamna nini lingine. Nipe dili baba. Sasa, kuna kitu ambapo kimenitatiza kidogo. Jamasi alikuja hapa maskani. Alikuwa matatizo. Ikabidi achukue simu, nimpe simu, aliniomba apige asiana ndugu yake. Kwa hiyo sasa mimi nashinda jinsi ya kumpata, nataka niazime simu yako hii niongee naye ila niletee simu yangu. Kwa hiyo lengo lako wewe unataka simu umpigie mtu mwenye simu yako au mtu mwenye dili? Yaani nikimpigia wewe mwenye simu yangu nitaunganisha moja kwa moja. Hamna noma. Tafadhali. Yaani mguu ulikuwa kwako, ingawa kwangu. Mguu kwangu. Yaani majanga una bahati. Niko hata kaniambia hapo mtaa pili kwenye kisengele. Si unajua leo yangu. Aya. Unatisha? Natisha. Sasa simu yangu vipi? Umepata simu yako? Eh. Sasa sikiza nikwambie. Ile simu yako mimi kuna mtu nimempa. Kuna mtu anayo. Sasa na hivi nilivyokuona inabidi ngakuchukulie sasa hivi. Sema inabidi unigee hiyo simu yako hiyo ili niwasiliane naye kwa sababu mimi sina simu. Ukinipa simu yako mimi nitampigia na kuchukua simu zako na kuleta simu hizi? Mbili. Simu mbili. Majanga, unanitosha na ndio mimi huyo. Ndio mimi huyo. Ah, majanga. Bye. Ah, toto hilo. Toto inalo. Sasa ana anaweza kumtia tena changala macho huyu. Haya ngoja nisubiri. Nani bado si mtaja wa ni wangu? Nani bado si mshao ni wangu? Cheo kati ni kuona chafu yangu. Cheo kati ni kuona jeshi yangu. Nitakavipi cheo. Nitakavipi cheo. Nitakavipi cheo. Nitakavipi cheo. Nitakavipi cheo.
Watoto baki mediki, watoto masoja, watoto chelesia, wanazeni sheshe baria, moja moja, watoto hebi, tiri baba, mama. Sema kuna kitu kimoja yule binti ananikera sana. Yaani uwezi kuamini. Binti mzuri lakini anapenda vigoma vya usuni swahili, mara leo kaenda kwenye kigodoro, mara leo siyo kaenda kwenye disco vumbi, mara kesho siyo kaenda kwenye kisingeli, mara kesho kutwa siyo yupo kwenye ana vituko yule mwanamke. Lakini uwezi kuamini nampenda sana. Nampenda. Sasa leo nimekuita mzee wangu, hebu nipe ushauri nifanye kitu gani? Mziki huo mimi pia naufahamu. Na nina binti yangu ana tabia kama hiyo. Kila siku ya Jumamosi, Jumapili halali ndani. Ndio. Sasa bi, sasa mzee wangu unanishauri nifanye kitu gani? Mimi ninachokushauri kwa vile una uwezo wa kipesa na yule binti umempenda, jaribu kumpangia chumba. Kweli eh? Ndio. Ndio. Hata mimi hilo nimeliona.
Yani hapo umenifurahisha. Mimi huwezi kanishinda yule bwana. Mimi nitambadilisha. Mimi natumia pesa zangu bwana. Eh? Ana nishinda vipi yule? Weke ndani. Basi itakuwa sina umuhimu kutoa pesa kama pesa zenyewe nitakuwa sina umuhimu kutumia. Sawa. Hmm? Basi ndio hivyo shoga yangu. Yule jamaa nilokuambia juzi ananifuatilia. Shoga, hebu nipe kaifa. Yaani sasa hivi kazidi kanifika hapa. Kila kisengeli unamkuta huyu anachungulia chungulia. Kwanza yeye na mambo yale tofauti mkakati. Ananifuata mie, chezea mie wewe. Chezea Mariam kisengeli. Ah, umeona eh? Basi anambiaje, "Oh baby, mimi nakupenda. Nataka nikupeleke maklabu, visengeli havikufai huku uswazi zaidi. Alafu nataka uende beach mtoto." Kasema wewe? Shoga yangu, we Mariam Kisingeri, si tushazoea visingeli shoga. Na kugombana na watu na viwembe huko shoga. Umeona? Leo wewe tena kwenye vi... nini unaita? Maklabu. Wapi na wapi? Umeona? Shoga yangu. Mimi nikamwambiaje, "Baba eh, shia hapo hapo. Sitaki. Kwanza sikupendi. Nitaendelea kwenda zangu kwenye visingeli, nitaendelea kwenda zangu kwenye mdundiko, kwenye marushalo." Hiyo ndio habari ya mchini. Upo? Ndio hivyo. Senge na hisi nilichanjiwa miguu yangu hiyo kila saa hivi. Na unapojua simpendi. Hapa muone nampenda DJ wangu Madebe ananirusha wapi Mariamu? Madebe anakusaidia nini shoga yangu? Zaidi ya kukurusha tu pale Mariamu, Mariamu. Wewe babu wewe. Mkubalie huyo kijana shoga yangu mchune. Lakini kweli shoga yangu, Madebe anisaidii chochote mimi zaidi ya kunirusha anipi chochote. Nikitaka pesa mpaka niombe babangu. Mpaka mama yangu. Sasa umeona eh? Kwa hiyo ndio hivyo, mkubalie shoga yangu. Tuchune mpaka basi. Shoga basi usijali, nitamkubalia lakini visingle siachi. Hapo sasa. Upo eh? Nisikie sasa nikupe taarifa sasa. Hebu nipe kwanza ile habari. Ratiba. Nataka ratiba. Ratiba zote ziko hapa. Ijumaa. Manzese. Ni beseni la mtoto yule. Shogeti yule. Yule atualika. Nishakumbuka shoga. Upo? Nipo. Alafu Jumapili sasa. Nimesikia yule jirani yetu akuja kumwalika mama Mariamu. Kuna shughuli vina hivi mama akasema haendi. Si unamjua yule mama? Sasa mimi ndo naenda badala yake. Bibi tutaenda wote. Tena. Tutajalie. Tugose tena na uso. Hapo sasa. Umeona eh? Angalia usije kuachika. Baba. Mama. Nikwambie kitu. Utafurahi mwenyewe. Shuleni nimechaguliwa kwenda kwa Miseta, kitaifa nafanyika huko Kibaha. Kibaha. Nimechaguliwa lakini tunakaa wiki mbili. Nitawakimbizaje? Ha. Sura nje mwanangu. Basi hakuta shida mwanangu. Hilo ni jambo zuri. Mimi baba yako pia niliwahi kuwa mwana michezo hapo zamani. Ah, hapo sasa baba ndo ninapokubali. Ndio bwana ukinikimbiza mimi nduki wewe hapa. Una mbio. Sasa cha msingi nikumbushe kesho ili nikuwezeshe kiasi kidogo cha kujikimu huko utakapokuwa. Tashukuru baba lakini nipe hilo jaja. Ukinipa hela kidogo, wenzangu wananunua kila kitu wanalingishia mimi. Hamna shida mama. Ah, sasa umenifurahisha. Nikupikie ugali na dagaa? Eh, ugali na dagaa. Aisha. Wa kukaanga au roast? Na kukaanga. Na kupikia roast mwanangu utafurahi. Asante mwanangu. Basi usiwe na wasiwasi my love. Kwanza hapa kwa kina Mwajuma hapa kuna kigodoro vile vile wiki ijayo tu. Kwa hiyo yani wewe usiwe na wasiwasi kuhusu ile issue, sawa? Basi mpenzi wangu nataka unirushe kwanza shika hii. 1000 nimekosa nipate 10,000. Haina shida. Baadaye nitamuomba baba kama akinipa nitakuletea. Basi haina taabu. Yaani nataka unirushe wapi Mariamu na nani alimwaga huno pale kati. Sio unajua mambo yangu? Kama kawaida. Nakupendaje? Ah. Jana watu wanauma mimi kwa na wewe. Mimi najua hiyo watu tawauma tu. Wewe unapona matatizo gani? Eh? Mambo gani unayofanya wewe mwanamke? Swali gani hilo blaza unauliza? Hivi afu wewe songa na wewe. Hivi wewe mwanamke mimi nikupendaje wewe? Eh? Nikupendaje wewe mwanamke unajua kama mimi nakupenda? Mbona unanidhalilisha? Hebu angalia wewe unafanana na nani kutembea na mtu kama huyo? Mtu mchafu nini? Yaani hana tamaa yoyote wewe bado uko naye tu. Kwa nini unanidhalilisha mwanamke? Mwanangu matusi hayo. Afu wewe ndugu yangu wewe utanipa kesi wewe mwendo wazimu. Nitakufunga. Nitakufunga mimi sio level yako, sawa? Sawa, mimi najua tu. Twende. Twende. Panda gari panda. Alafu wewe. Mimi sio level yako mpavu, unajua kufanya. Fresh tu mwanangu. Mimi sinajua wewe mlanchi. Lazima mtuonee sisi wananchi. Eh. Si hatuna sababu yoyote kuendelea kuwepo katika hii nchi mwanangu. Kwa sababu mnazidi kutunyanyasa yani.
Yani pamoja kwamba kula tunapiga sisi kwenye hela mnaika wanyama. Wewe boya tu, kwanza kwa taarifa yako mimi mwenyewe nyumbani na mbwa na cheni kama hiyo. Mimi nimevesha mbwa tu nyumbani kwangu. Wewe unajifanya unapendwa kumbe Ensam sio wewe, Ensam gari. Inapendwa pesa afu unajifanya unapendwa wewe. Wewe boya tu. Halo. Mlango huko wewe ujui rafiki yangu sasa wewe muda wote rafiki yangu na mtu ana haraka bwana njoo bwana umuone mara moja bwana. Eh? Wewe unaamua kumuona shemeji yako kweli kaka? Haya. Haya kama umefika basi ingia. Nipo hapa nimekaa hapa kwenye meza ya kwanza tu nimetulia. Karibu.